Waziri wa mambo ya nje wa Iran amezionya Uingereza, Ufaransa na Ujerumani kwamba uamuzi wa kuanzisha mfumo wa Umoja wa Mataifa wa kuiwekea tena vikwazo Tehran unaweza kusababisha kuongezeka kwa mvutano usioweza kubatilishwa. Chini ya masharti ya azimio la Umoja wa Mataifa la kuidhinisha mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015, mataifa hayo matatu yenye nguvu ya Ulaya yanaweza kurudisha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Tehran kabla ya Oktoba 18, inayojulikana kama duru za kidiplomasia kama utaratibu wa nyuma. Walisemekana kutafakari chaguo hilo kama njia ya kujiinua kidiplomasia, huku Marekani ikitaka kuongeza shinikizo kwa Iran, huku kukiwa na mazungumzo ya nyuklia yanayoendelea kati ya nchi hizo mbili. Iran imeweka wazi msimamo wake. Tumewaonya rasmi watia saini wote wa JCPOA, mkataba wa nyuklia, kwamba matumizi mabaya ya utaratibu huo yataleta madhara, sio tu mwisho wa jukumu la Ulaya katika makubaliano hayo, lakini pia kuongezeka kwa mvutano ambao hauwezi kubatilishwa. Waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi aliandika katika safu katika jarida la kila wiki la Ufaransa la Le Point. Rais wa Marekani Donald Trump alijiondoa katika mapatano ya nyuklia ya Tehran ya mwaka 2015 na mataifa sita yenye nguvu duniani mwaka 2018 wakati wa muhula wake wa kwanza, na kurejesha vikwazo vikali vilivyoharibu uchumi wa Iran. Hata hivyo, wakati huu rais huyu wa Marekani ameona njia pekee ya kuweza kutatua jambo hili ni kufanya mazungumzo na serikali ya Iran, ambapo mazungumzo hayo yanaendelea licha ya wiki iliyopita mazungumzo hayo kutokuwa na tija na kutokuwa na makubaliano, lakini wamekubaliana kwamba wataendelea kuzungumza juu ya suala la nyuklia la Iran. Mpango ambao Marekani wiki iliyopita iliueleza kwa Iran ni kwamba inatakiwa iachane na urutubishaji wa nyuklia, jambo ambalo Iran haikukubaliana na jambo hilo. Mataifa yenye nguvu ya Ulaya si sehemu ya mazungumzo ya sasa kati ya Iran na Marekani, ambapo duru ya 4 ambayo ilimalizika Oman siku ya Jumapili ya weekend iliyopita, lakini madola hayo matatu yametaka kuratibu kwa karibu na Washington kwa nia moja, yanapaswa kutumia utaratibu wa haraka kuongeza shinikizo kwa Iran. Mazungumzo kati ya kile kinachojulikana kama E3 na Iran huko Roma mapema mwezi Mei yaliahirishwa. Araghchi alisema kuwa mkutano kati ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran na wenzao wa E3 ulifanyika na kuelezea kama mwanzo wa kuahidi lakini dhaifu. Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa ilikataa kutoa maoni, lakini wizara ya mambo ya nje ya Uingereza na Ujerumani haikupatikana mara moja kutoa maoni yao juu ya suala hilo. Mtazamaji, basi endelea kutufuatilia, tutakuwa tukikujuza yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utafahamu yanayojiri ulimwenguni.